Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa kwenye Bunge la Seneti, jina ni Kitonga Kabori kutoka shirika la utangazaji KBC Mwago FM. Nanukuu yenye governor anasema, tuanze naomba. Turundie. Bunge na bu atongeria baba kubarathiurunkaga na mwili. Lingine nalo kwa wenye, kwa viongozi wenye walikuwa wanasungusha ule mwili. Jua sniper. Mwili wa sniper. Bali biasharene na isi yasene bali katikati. Mwili wa sniper wale walikuwa kwenye biashara, biashara katikati. Pesa ile bodete monka na ande inkoroki ya milioni 86. Pesa yenye wamekusanya mpaka wa, waleo ni zaidi ya milioni 86. Tulienda mwakuru wa sniper kilo nyombe ngoroba. Tulienda mwakuru wa mke wa sniper ajengewe nyumba ya gorofa. Sniper agolwa prado. Tulienda sniper anunuliwe prado. Kwa sniper wekewe account mbesa. Watoto wa sniper wekewe pesa kwenye account. No tumbesa wiki ya kunilia milioni 60. Sababu hiyo pesa ikikuja kupungua milioni 60. Batoto wamejania mbaba baba jolonga ya mwili. Sisi tutajua kwamba ni wezi walikuwa wanasungusha ule mwili. Oyo to kwenda haki kile familia ile na haki kile mpesa ile mtu ile kuchanga. Kwa hivyo tutataka haki kwa ile familia na haki kwa pesa yenye mko makusanya. Video 1A. Wale ambao wanazunguka na mwili wakisema haki ipatikane, si haki ipatikane, wako katika siasa na biashara. Ile ni biashara yao. Wameweka paybill, wanachukua pesa, wanajaza mafuta kwa MCA, zingine wanakula. Huyo mama ambaye anachangiwa pesa wakisema ni haki kwa sniper. Kitu ya kwanza, tunataka ajengewe nyumba ya ghorofa. Number 2, anunuliwe Prado. Number 3, afunguliwe trust fund ya education ya watoto wake. Kama wajafanya hiyo, awa ni wakora na wezi wameibia huyo mama kupitia hiyo familia. Ni makatero na ni biashara na siasa ya bure. Na matapeli. Hiyo wamefungua kama biashara, wanakuja kusanya pesa, wamechukua huyo mama, wamemficha kwa MCA fulani anakaa hapo, wanasunguka na mwili. Ingelikuwa ni mmoja wao wangefanya namna hiyo. Ingelikuwa ni mtoto wao wangemzungusha mwezi mzima. Lakini kwa sababu wanataka pahali watajijenga kisiasa, wanataka pahali watakulia maana wamesota. Nilisikia wakisema ya kwamba hawana pesa kwa mifuko wanatembea na OB. Sasa wamepata njia ya kutembea na pesa kwa mfuko kupitia maiti. Hiyo ya kutembea na mwili wa sniper ni mambo mawili peke yake. Biashara na siasa. Hakuna justice wanatafuta. Wangelikuwa wanatafuta justice, watoto wangapi wamekufa Meru? Watoto wangapi wamepotea Meru? Huko Ndumo Oruna, huko upande wa Tigania, wangapi wanakufa? Mbona hatujaona hao viongozi wakitembea wakisema ya kwamba tunahitaji haki ya vijana wetu ambao wanakufia? Why this one? Why huyu peke yake? Kuna MC ambaye aliuawa na ikasemekana sijui nani nani amemuua. Mbona tukiona? Hii ni siasa na biashara. Na wamelaaniwa wanaozunguka na huo mwili. Wamelaaniwa. Mtu ambaye ni mstakiwa the key suspect mkuu ambaye ni supu, mnahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu? Kwa nini supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Ndio mbebe kijana atimseme ati kwa sababu supu alimpigia simu you want to charge him. Wale ambao wamewasukuma kisiasa kwa sababu mnasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure, wapatie nyinyi ushahidi. Sure. Maana tutahitaji haki kwa kijana wetu, ninahitaji haki kama familia yangu. Ningependa kusema hivi. Vincent Moreri ama Supu ambaye ni key suspect.
ajawai andikwa kwangu, si mfanyikazi wangu, hakuna siku amefanya kazi kwa gavana, na si mfanyikazi wa kaunti. Ni shabiki kama vile hao walio nyuma yangu ni shabiki. Kama sisi. Mzee kama mimi ni. Siku ya leo huyu mzee ambaye amesimama hapa akienda apate hatia. Mchukue hiyo picha mkate alafu muanze kuzungusha mkisema ya kwamba ni pia wangu. Kuna. Maana kila mtu ananiambianga tupigwe picha hapa, tupigwe picha pale. Sasa ukienda ufanye madhambi zako ama upatikane mahali fulani, nikujua mimi kama gavana. Nyinyi mnanipigianga simu. Na ninapigiwa simu na watu wengi. Wengine wananiambia ni madhere, nifanye hivi. Nikikutumia ngiri mbili, ukienda uue mtu ama ufanye makosa, nikujue. Hakuna kitu kama hiyo. Unipigia simu saa 6 ya usiku, niitike. Kwa sababu nimekuitika simu na sijui ilikuwa wapi, nikujue. That is foolishness of the highest order. Na hatutakubali namna